Na mtazamaji, vita kati ya mahakama na serikali inazidi kushika kasi, huku sasa hivi mahakama ikitumwa pigo lingine kwa mkaribu wake William Ruto, bwana Moses Wetangula. Katika hatua kubwa ya hivi sasa ya kisheria, mahakama kuu imekataa kutupilia mbali kesi ya kupinga uamuzi wa speaker Moses Wetangula aliyetangaza Kenya Kwanza kuwa chama cha wengi bungeni. Kesi hiyo inayowasilishwa na muungano wa Azimio la Umoja inataka kupinga uamuzi wa speaker Wetangula na kuweka msingi wa kile kinachoahidi kuwa vita vya kisheria na kisiasa. Kabla niendelee, ningependa kukusomea taarifa hiyo iliyosambazwa na KTN News. High Court declines to strike out a case challenging speaker Moses Wetangula's decision that Kenya Kwanza is the majority party in parliament. Hata hivyo, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, ambao ni muungano mashuhuri wa kisiasa, ulihamia mahakamani kupinga uamuzi wa speaker kwa hoja kuwa ndio wenye wabunge wengi ndani ya bunge hilo. Kukataa kwa mahakama kuu kusitisha kesi hiyo kunamaanisha kwamba taratibu za kisheria zinaendelea na mahakama sasa imeweza kuishikia ngumu serikali ya Kenya Kwanza, na hivyo kuzua matarajio ya fataki kali za kisiasa na kisheria katika siku zijazo. Mzozo huo unahusu uamuzi wa chama cha walio wengi bungeni, uteuzi muhimu wenye athari kubwa kwa taratibu za kutunga sheria na hali ya jumla ya kisiasa. Uamuzi wa muungano wa Azimio wa kupinga uamuzi wa speaker Wetangula unaonyesha kiwango kikubwa kinachohusika na umuhimu wa kimkakati wa kutambuliwa kuwa wengi. Na hata hivyo, inaibuka siku chache tu baada ya William Ruto pia kuweza kuishambulia mahakama kwa madai ya kuwa na majaji ama mawakili mafisadi. Hata hivyo, kesi hiyo ya Wetangula sasa hivi inapoendelea mahakamani, waangalizi wa kisiasa na kisheria watafuatilia kwa karibu mwenendo wa kesi hiyo kwa kuzingatia athari zinazoweza kutokea katika mienendo ya bunge na mazingira mapana ya kisiasa. Mtazamaji, furahia kulike video hii, kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.